beautiful. Mungu kakupatia. Kuna vigezo na kuidia. Kwanza mapenzi mtiani. Bado sijaupita. Kuna vigezo na kuidia. Would you mind me, baby? I am. Now, would you? Tunajua kazi yangu ya polisi huko side hustle, but passion yangu kwa muziki. Aya, endelea utaenda mbali. But the, thanks sana Anju kwa kunimotivate. Hujuma. Wewe! Mimi nimeolewa. Wala Anju unaniringianga. Siku ngoma yangu ita hit, wewe utakuja kuwa vixen. Nani? Si wewe. In your dreams, haiwezekani hiyo. Ni sawa basi. Na by the way, umepata dawa zile nimepata, niliambiwa na daktari nisitumie juzi ni affect. Itabidi sasa ungoje shift yako ya leo iishe ndio uende home kameze dawa zako zenye na mezanga. Itabidi, sina option. Na next time usiwache dawa zako home. Nikusahau, nilisahau. By the way, nimekutana na inspector na akaniuliza kama kijana huyu mzee amekuja. Bado hajakuja. Na amekawia. Amekawia sana. Na nikuuliza Anji. Unaona kama ukijana zajileta hapa police station ati tumshike? Sidhani. Jote ingekuwa mimi, mimi siwezi jileta, nishikwe. Siwezi jileta. I think what we should do ni tupigie mama huyo kijana simu na tumthreaten. Tumwambie ambe kijana yake jileta huko police station na kama hata jileta tuanze kutesa huyo bwanake. That's a good idea. Lakini namba yake utaitoa wapi? Si bwanake yako huko ndani. Wewe mzee? Wewe mzee kukunya ndani ya cell? Yes, afande. Toka huku nje. Kazi ni kukunya tu ndani ya cell hapa, eh? Harakisha. Wewe. Ajonte, ajonte, ajonte. Ha, ha, ha. Awe jonte nana kwa bianga ukulange wewe. Mimi ukula. Hii salamu za wazee zifai kurusha hivyo wewe. Sawa basi. Na kwa bianga ukulange. Lakini kuulize, kwa nini umekipaje time hivyo? Wewe umekip time wala. Una cheki vile niambia nikuja baba idu. Mimi nikasema siwezi kuangusha, lazima nikip time. Wala umekip time. Shukrani. Kai. Jonte. Una kadusu kwa wapi umetokea wapi sasa wewe pia? Umetokea wapi wewe nasi? Hai pipi nchezi ni nini uko na hasira hivi? Wewe pia hizo sasa umetokea wapi? Acha hasira. Si mimi nilikufuata. Unanifuatia unanifuatia nini? Haijui ni kwenda kanikaa mlisikia plan yote atakwambia nikusaidie ku execute. Wewe si nimekuwa hapa kwa nyumba ukataka kunisaidia. Sikatai nilikataa kusaidia. Unajua umeshikwa na kiwaru, umeshikwa na kiwivu. Sasa nilikuwa nimenyongwa na kiwaru lakini nijipiga hapa ngumu nikatapika hiyo warubua. Goshuli toa yote. Sasa sina wivu saa hii. Juna jana nikiwa kwa nyumba nimekumbuka yenyewe pinches unakuanga ndugu yangu. Wona nasaidia ngani nikiwa kwa shida. Mbona sasa nisikusaidie? Mbona? Mbona nikusaidie? Nafanya ni ndugu yangu. So ndio maana nimekuja nikusaidie. Walai tumetoana mbali. Tumetoana mbali. Tumetoana mbali sana. Uko sure siku nicheza unataka kunicheza? Pinche siwezi kucheza. Mimi nimejitolea na moyo wangu moja. Nikusaidie. Uko sure? Mimi sasa Kenya nataka kuona tu. Ni wewe ukiwa Ashante. Walai. Kwanza nakwambia nimevisualize harusi yenu venye itakuwa. Wallahi. Yaani mkuwe pale kwa altar unaulizo pinches. Do you take Chantel to be your one and only husband? I mean wife. Useme? I do. Yes, I do. Na mimi niko tu hapo kama best man nimekukia secure. Wallahi kadusu. Hai. Si ndio ndio maana nimekuja hapa ndugu yangu. Wallahi uko sure? Niko sure. Uko sure kadusu? Niko sure wapi? Niko sure pinches. Wewe lazima uwe Chantel. Nakwambia mtazama mtoto mrembo. Kwanza Chantel unajua ni brown na wewe ni mweusi. Mtazama mtoto anakacha party imeungua. Laisa unasemaje watu wangu, watu wangu watakachapati. Watakachapo kwani? Si Chantel ni brown one mweusi. Chapo imeungua hapo. Ukisikia nje unamuua. Unamuuma. Huko na ufala. Wewe una hate. Wewe unataka kaficha yangu chomeo. Si kwa hate. Kama mtu yako atakachapo atakachapo. Anyway tufanyaje? Jonte amekwambia plan gani? Hakuna kenye ameniambia. Atakwambia plan? Hajanichapia kitu yote. Hai mbona simko mlamita kwambia plan? Hawezi umefika hivi kana nataka kunichapia katoka mbia. Oh I get. Ndio maana ametoka hivyo kama mshale. Pinches, pinches I guess,
alikuwa anadhani nitampiga. Unajoleta kama nifunge ndani ya jela. So alikuwa anajua nikimshika nitampiga vita jeu na ndio maana ametoroka. Wallahi mimi sijaona msia kichomoka yote. Amechomoka mbio. Lakini wewe mpigie simu mwambie sina ubaya. Ai chocha hii. Mwambie sina ubaya na yeye sasa. Si anataka kukusaidia. Huko shule utatishia boy. Sitamtishia, mwambie sina ubaya. Na wache kuona stone face. Unajua hii alama yako ina msia akiona na shtuka. Hii alama inakuangalia daddy. Ya alama ni nome. Na ndio usikue na stone face. Tangu alama ya dukuduku. Unajua nilipigwa kisu ya macho. Unajua? Asimi ndio kutoka yongo. Usitishie boy. Sitamtishia mkol. Juu boy ametoka mbio fulani mimi. Yaani ni mwanafanya anachomoka. Ni mwanafanya anachomoka. Wewe mkol, mkol. Wallahi usitishie boy. Ah, siwezi mtishia, I swear. Hello Jonte. Unaongea na ofisa wa polisi mwenye alikuwa leo kwako na akashika bwana yako. Niambi ofisa. Mbona hujafanya kenye tulikuambia? Aki ofisa ni venye kijana wangu hajarudi nyumbani bado. Madamu acha kucheza na akili yangu. Afande nasema ukweli. Unanidanganya. 5 hours zimeshaisha tangu kijana wako atoroke hapa police station. Unataka kuniambia bado hajafika nyumbani? Aki hajafika. Najua amefika. Madamu, ongea na kijana wako umwambie ako na only 1 hour akuwa ameshafika hapa police station. Na kama atakuwa amefika, tutaanza kutesa huyu bwanako. Aki afande tafadhali, afande please, aki msimtese. Kijana wangu akirudi nitaongea na yeye. Mzee? Yes sir. Hebu shika hii simu mwambie bibi yako hatutaki mchezo. Sasa. Harakisha. Sawa. Eka kwa masikio. Sawa. Sweetheart. Sweetheart, tafadhali. Tafadhali ukimwona Jonte, tafadhali umwambie. Mwambie haraka. Ongea. Ongea mzee. Umwambie. Mwambie sijeni kukenyaga hapa police station. Asi, jini! Pole, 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 pole! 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 Aki achana na yeye! Namaza! Pole! Aki achana na yeye! Mamu nini mbaya? Unapiga baba ako! Aki afanya chukupiga! Pole! Aki achana na yeye! Afanya achana na yeye! Namaza! Aki afanya chukupadhali! Kaya chukupiga! Afande cha kumpiga, afande aje na tuna yeye. Madam sikiza hapa vizuri. Usipoambia kijana wako venye nimekuambia, huyu bwana wako next time utasikia kipiga nduru zaidi ya venye amepiga. Kwa hivyo, kijana wako ako na 1 hour akuwa ameshafika hapo police station. Na kama sio hivyo. Polini afisa, pole. Wewe mzee, hebu ongea huko uko ndani. Amka. Sawa, nimemka. Pole, pole, pole. Oya. Kaka mtu aliibia biashara hapa. Stupid. Afande, afande, afande. Mam, wamesema nini? Wamepatia Jonte wana wako wamejirudisha police station. Aki Jonte. Pole kadusi kwa kikwa venye nilikufanyia. Sitarudia tena walai. Walai aisiwe sitarudia tena. Cheki Jonte acha umama unasikia? Kapa chini mwambie pinchu plan yenye anaweza tumia asiende babako kutoka police station. Alafu ukishamwambia plan mimi nenda dinaye baadaye. Wewe lazima atakufieka sasa. Sawa. Kaa chini hakisha. Hivi kadusi acha kufala wewe pia. Sasa ukifukuza idea sasa tutafanyaje? Utatoka hapa. Sasa unashinda ukimtetea nini? Wewe acha ufala utatoka hapa. Si lazima uko hapa. Sasa kuja ukae chini kama babao umetetea. Kuja. Jonte kama mtuambia idea yenyu ilikuwa nani? Na kani ndio ufala mimi ndo ampiga. Na wewe utulie kadusu. Usibonge ka kitu ya maana. Wewe Jonte kama mtuambia idea. Ni plan gani uko unafikiria? Leo venye nilikuwa kwa cell before kadusu akuje kuniokoa. Nilisikia wa polisi wakiongea, alafu akasema Joginda, ulisikia Kenya inspector alisema tukiwa kwa parade? Si kwa nimefika. Kwani alisema? Alisema kesho kuna polisi atatu join mgeni. Ai, yani anaongeza polisi mwingine hii station na venye tuko wengi? Inspector alisema huyo polisi, huyo ni special police anadilingi na mambo ya crime. Amepigwa transfer kutoka Kisumu, akuja tusaidia kudili na mambo ya crime kwa hii area. Yani polisi anatoka Kisumu kuja Nairobi kudili na kesi za huku? Ni juu case mob zenye ziko huku ni za wezi wa samaki. So, I believe ndo maana analetwa. Si wangeacha mimi ni dilema criminal senyo ni basa maki wakizileta huko Nairobi kuuza. Wani mluya uwezani.
Nasikia huyo polisi ni mnoma. Mm. Ako na intelligence ya kudetect wezi wa samaki juu ametoka Lakeside. Ayo wangeni consider bana, ndo nipate promotion. Nilisikia wakisema huyo polisi anatoka Kisumu na anakuja na ndege. Ndege? Ndege. So, plan yangu iko hivi. Tufanye research, tujue polisi venye anakaa. Then sisi watatu, huyo polisi akisha land kwa airport, tuende tumkidnap, alafu we pinches. Wende police station ukajifanya huo polisi. Ajifanye polisi aje. Wanda kashikwa. Ulize Mungu atakufunganisha. Wanda kashikwa. Hapaishi shikwa. Ndio plan yake anamwambia. Na, sio unampiga na una idea hiyo. Bwana kwambia plan ya ufala. Ukishikwa simuulize ukishikwa. ID iko huku. Na wewe ngoja watajuaje si mimi? Watajuaje si yeye? Hawezi jua juu. Pia mapolisi wenyewe kwa police station hawajui polisi mwenyewe venye anakaa. Wali juaje? Kadusko, hiyo ni kitu obvious. Polisi akipigwa transfer apelekwe police station nyingine, anapatia watu transfer letter yenye inaoneshana anaposwa kwa hiyo police station akifanya kazi. Na ina ulijuaje? Eh? Unajua ushapigwa hiyo transfer letter? Zii, unajua mimi utaka kuwa polisi. So nishafanya research. Tumefanya research. Ndio. Mimi jote nakumbuka kuwa polisi na aka kamulikako walai. Eh? Mimi nakwambia nipata naye wrong sana za kupiga mangumi mimi. Na kuwa na bunduki na kupiga risasi ona huyu. Kupiga nani risasi? Yaani unataka kuniua? Ah bwaja, unataka kuniua. Unataka kuniua. Wewe hata ufaa. Atakaje kunipiga risasi? Wewe nini sasa? Si akuje peaceful. Nini tunaongea? Atakaje kunipiga risasi? Wewe sasa nini tunaongea? Toa hiyo bunduki. Toa hiyo bunduki. Kadusu hata ufaa, unasikia? Wewe unaongelea nini sasa hizi? Si akuje ili peace. Wewe vitu tunaongea hapa ziko out of topic. Hata zitusaidi. Bwana anasema kwa polisi. Wewe hata ufaa. Unajua tutatoka hapa ama tujonde tuchomoke bana. Ah. Sasa mnaenda wapi? Na mchache ufala. Mchache uyu maisha ugo ndiye. Ah. Sina fako nafikiria venye baba John ndiye atatolewa jela na venye plan nitapigwa. Pole pinches. Pole. Ulisema polisi atakamna ndege? Eh, hey, atakamna ndege. So mimi niko nataka tufanye research, tujue venye anakaa, then tuende tukamkidnap. Kumkidnap hapo ndio itakuwa tricky juu hata upolisi tumjui. Pinches. Ndio maana nimesemaje, tumjue kwanza. Tukishamjua plan yenye itafuata next ni kumkidnap. Chekini hapa, hakuna cha kufanya hizo vitu zote. Jio ni kazi mingi. Mimi niko na plan yenye inaweza tusaidia tujue polisi mgeni ni nani, alafu tumkidnap bila hata kuenda airport. Juu kwenda kuenda kumkidnap airport ni risky. Hiyo ni risky. Airport nao ni ngumu. Jeshi inaweza mwagika hapo hivyo. Eh? Lakini plan yangu itakuwa ni kama killing two birds with one stone. Tujue ni nani, alafu tumkidnap. Hata takanyaga airport. Tukitumia plan yenye niko nayo. Mnaonaje? Plan gani hiyo?